Joto la siasa za Kenya limepanda tena. Safari hii kutoka kijiji cha Kang'o ka Jaramogi huko Bondo, kaunti ya Siaya. Taarifa mpya zinaeleza kuwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alikuwa amepanga kutembelea kaburi la hayati Raila Odinga, lakini ziara hiyo ilifutwa ghafla. Inasemekana ziara hiyo ilipangwa kimya kimya kama ishara ya heshima au huenda jaribio la kuonyesha maridhiano na eneo la Nyanza. Lakini muda mfupi kabla ya safari kuanza, mipango yote ikasitishwa. Sababu, video moja iliyosambaa mitandaoni. Katika video hiyo, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga alisikika akisema kuwa kifo cha Raila kilikuwa baraka kwa eneo la Mlima Kenya. Maneno hayo yalikera wengi na kuchochea hasira kote nchini. Viongozi wa ODM wakiongozwa na Gladys Wanga walijibu vikali. Walisema haiwezekani mtu azungumze vibaya kuhusu Raila kisha jitokeze kutembelea kaburi lake kama ishara ya heshima. Walionya kuwa Gachagua hata karibishwa Bondo hadi wandani wake waombe radhi hadharani, na hivyo basi safari ikafutwa. Hakukuwa na msafara wala hotuba, ni kimya tu. Wengine walisema ni hekima, wengine wakaona ni kujiondoa kisiasa. Lakini jambo hili ni zaidi ya ziara iliyoahirishwa. Limefichua udhaifu wa daraja la kisiasa kati ya Mlima Kenya na Nyanza. Hata baada ya kifo cha Raila, jina lake bado linaamua mwelekeo wa siasa za taifa. Wachambuzi wanasema huenda Gachagua alikusudia kutumia ziara hii kama njia ya kujenga daraja la maridhiano kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Lakini baada ya matamshi ya Kahiga, picha nzima ikageuka kuwa sumu ya kisiasa. Kilichokusudiwa kuwa ishara ya umoja kikawa chanzo cha mgawanyiko mpya. Kwa ODM, ujumbe ulikuwa wazi. Urithi wa Raila Odinga ni mtakatifu. Kwa Gachagua, huu ulikuwa ukumbusho kwamba katika siasa, wakati na hekima ya maneno vina uzito mkubwa. Kosa dogo linaweza kubadilisha hadithi yote. Je, una maoni gani? Je, Gachagua alifanya vyema kufuta ziara hiyo au alikosa nafasi ya kuonyesha utu na heshima? Hii ni Mashua TV Kenya, hadithi halisi, sauti ya Wakenya. Usisahau kubonyeza like, subscribe na notification bell. Kumbuka kuifinya kwa habari zaidi kutoka mashinani hadi kitaifa.